Arobaini zisizojiweza na ambazo zilipoteza mifugo wao kutokana na ukame na kiangazi katika kaunti ya Laikipia Kaskazini zina kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea mbuzi watano kila mmoja ili kuanza upya maisha yao. Kulingana na Patrick Lelesi, afisa mratibu wa Impact Kenya, familia nyingi zimepoteza mifugo wao kutokana na hali ya ukame inayoshuhudiwa eneo hilo na kuwaacha wakazi wengi katika hali ya umaskini. Zaidi ya familia 140 kutoka kaunti ya Laikipia zina sababu ya kutabasamu baada ya mpango wa Impact Kenya kuwapokeza mbuzi watano kwa kila familia. Familia hizo zimekuwa zikitegemea wasamaria wema na serikali kuanza kurejesha chakula. Kulingana na Lelesi, afisa mratibu wa Impact Kenya, familia zilizo katika maeneo kame zitapokea mbuzi 700. So tumeweza kuselect, pia tunaangalia tunaangalia wale wameathirika zaidi. Pia selection yetu tunaangalia tumeweza kujihusisha community land, wale wanaitwa CLMC, chief, nyumba kumi, vijana, watu wa kanisa, na pia watu ambao wako na watu walemavu, ndio waliweza kuchagua watu. So tumeweza kwenda kinle criteria kuhakikisha yule anafaa ndio ameweza kupata. Hawa watu ni watu wa chini, watu hawana masomo, wamezoea kazi yao ni kuzoea kuweka mifugo. So tunahakikisha pia na kuinua tu hizi mali waweze kutumia nyasi ambazo siko hapa sahi, na waweze kuikimu maisha yao, wapate chakula, wasomeshe watoto na waendelee na maisha yao kawaida. Chifu msaidizi Maureen Lecher alibainisha kuwa familia hizo zimekuwa zikiteseka sana kwa kuwa wanategemea mifugo wao kukusomesha watoto wao ambao hata wamerudishwa nyumbani kwa kushindwa kulipa karo. Na mifugo zilikufa nyingi. Na tuko na familia ambao wameachwa, familia ambayo ni very vulnerable, waliachwa kabisa bila mfugo yeyote. Tumeweza kupata usaidizi kutoka hii organization ya Impact. Hii mbuzi wameletea wale watu ambao hawajiwezi. Moses Kinyaga, mkazi wa kaunti ya Laikipia, amedokeza kuwa kumekuwa na ukame kwa miaka mitatu haswa maeneo ya kaskazini mwa Kenya, hali ambayo imewafanya kupoteza maelfu ya mifugo wao na kuwaacha bila chochote. Kiangazi ya miaka 4 bila mvua ikamaliza mfugo yetu. Maureen Nyakirario Bosire, Runinga ya Luka. Ubomozi wa